Luce, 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 Luce. Habari gani, Luce? Sema Jose. Uko namna gani? Uko poa. Bona, bona unakaa uko na huzuni. Nimerudi. Nimerudi. Lakini bona ukuniambia tuende pamoja. Nimechoka. Sio hivyo, unajua shida, wacha nikueleze vizuri. Shida ni ilikuwa tu ni kasafari ka dharura. Ilikuwa tu ni haraka. Tulienda tu haraka haraka. Unaona? Na nilikuwa naenda kuangalia kashaba huko nilikuwa nimeabidhiwa na ankole yangu eh. Shaba kwa beach. Unajua sasa ukienda kuangalia shaba lazima uigie mahali moja tatu hapa na pale. Unajua hata kwa safari ukienda, wewe tu mara hiyo tu unaenda tu mahali moja. Unaenda ukiangalia pade hapa na pale. Sasa beach ilikuwa tu hapo kwa maji. Lakini hiyo maji ilikuwa inakaa mzuri. Na watu lakini lazima nikupeleka. Niliona watu wakipendana pale saa wanaita sunset. Ile saa ile jua inaenda hivi chini. Inaenda kusema kwa heli bye bye. Sasa zaire inaenda hivi chini. Unaona watu wanashikana hapa, wanashikana pale. Hai, Ruse lazima nikupeleke. Nitakupeleka. Usijali Ruse. Nitakupeleka utashiba, utaogelea, utafanya kila kitu, tutakuwa kwa hoteli. Kuna ingine niliambia na ankole yangu ati unaenda kwa hoteli ingine. Unakaa hivi chini. Ati wanaita ni all inclusive. Ilikuwa nini? Thiong'o, nilikwambia all inclusive. Ati ni all inclusive. Ati munakaa pale chakula hiko, nyama. Unakula waru, ugali, mukimo, kachubari. Ati pia ukitakwa kale kanyoji, unakunywa ile kanyoji. Luce hata wewe unakunyoga hiyo kanyoji. Sasa wewe goja nikuambie, si ugoje. Ubako wewe unapenda kuruvuka daraja na bado haijajengwa. Sasa upale ati kanyoji ile unataka unaletewa. Ukisema ha, wanasema he. Ukisema tu wanaleta. Ukiwaambia leta hiyo, wanaleta hii. Hai, huko ndio tunaenda na unarara kwa rumu. Sasa utataka tulale kwa rumu moja? Tutaongea. Tutafika Mombasa tutaongea. Very good. That's why sasa venye nimerudi si naona pale kamuthura kameiva pale. Niko na njaa. Si ndio? Hebu kuja twende. Twende nikununulie hiyo muthura.